Mtazamaji, seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei, kama vile unaona hapo kwa screen, ameshare bei ya vitu ambazo zimeweza kushuka. Kama vile unaona hapo kwa screen, anasema kwamba unga kilo 2 itakuwa ni shilingi 154, lakini pia unga ya dofu kilo 2 ni 179, lakini pia akasema Taifa Gas kilo 6 ni 850 na kilo 13 1500. Kwa hivyo sukari kilo 2 270, baso 135 na milk 49. Sasa baada ya hapo, mtazamaji wa Kenya, kama vile unaona hapo, wameza kuzungumza kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook na Twitter, kama vile unaona hapo kwa screen. Wengine wakisema kwamba hiyo ni mambo yake, kwa sababu kufikia sasa bado vitu hazijaanza kushuka bei, lakini pia wengine wakisema kwamba wakati wa kampeni wali promise kwamba unga itashuka mpaka shilingi 80 na bado haija toka, haijaweza kufika hapo. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usi